kwa bebe ambayo ilikuwa ni original nifanya kwa yogo. Yenyewe ilikuwa haina utaalamu. Ilikuwa haijapigwa vyombo, haikupigwa vyombo, haikupigwa nini. Nikaongeza vitu vingine za ziada, nikapiga acoustic guitar kama unaisikia kwenye Bebexwa. Kwa hiyo bebe ni ina vitu vya ziada, ndio maana nikasema Exwa, lakini pia ilitoka 2020. Bebe yenyewe ulijua ilitoka 2020. Kwa hiyo ndio maana kuna 20 pale, kuna 20. Lakini hapa Kenya tunahisi kwamba haujaupatia jina lao stahili, kwamba ulishindwa na jina. Mziki mtamu lakini jina likushinda. Sasa kama unavyojua music ina competition, lakini kwa Tanzania mimi kwa mfano naweza kusema mimi independent musician. Ni mwanamuziki ambaye siko chini ya kampuni yoyote wala record label yoyote. Nafanya muziki wangu mimi mwenyewe, niko na mwanasheria tu, niko na top advisor, niko na booking agent wangu ambaye anaweza akanibukia show zangu. Niko nafanya kazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo sina ile, ndio maana unakuta labda pengine hakuna mikobo mingi, yani kwamba labda tunafanya maadi, tunafanya nini at first, kwa sababu muziki wangu mimi ndio naona zaidi. Si maneno au labda kutaka kuonekana sana, pia sio mtu wa skendo sana. Niko na familia yangu, naishi maisha fulani kama maisha ya wazee wa zamani, wale wanamuziki wa zamani. Narudi pale pale. Ungeuita tu maisha tu, lakini tuna nalo. Manake yani jina gumu kweli ndugu yangu. Ungeuita tu kamwaga ama chemical. Swali la tano. Kaka, hivi juzi ulimwambia nini Zuchu wewe? Nani? Zuchu juzi ulimwambia nini? Nani Zuchu? Nilimwambia hapana bwana, sijazungumza naye chochote bwana. Zaidi nakutana nao tu kwenye kama meneja wake mara nyingi. Ametutumia screenshot. Ndugu yangu ametutumia screenshot. Anasemaje? Umemtumia picha zako za utupu. Hapana bwana, hiyo haiko hiyo. Kwanza mimi ni mtu wa hizo bwana. Mimi niko na mke wangu. Hizo vitu bwana. Tukashangaa sana bwana. Niko na mke wangu. Hiyo ni kwangu kidogo bwana. Mimi ni Mkristo mzuri, yani Mkristo mzuri. Sio wale wa Kristo wa babaishaji. Mimi ni Mkristo mzuri. Kwani kuna wa Kristo wabaya? Ukishaona mtu anajitetea kwa dini. Kuna wale wa Kristo wa babaishaji wale. Unajua sasa hivi dini pia biashara. Kweli. Bonus question Melody. Inasemekana unapenda sana kufanya ile kitu. Hapana bwana. Hapana vipi? Na wewe unaipenda sana kufanya ile kitu ndugu yangu? Haipo hiyo kaka, haipo hiyo. Wewe upendi kufanya ile kitu? Hapana bwana, niko nalizika na mke wangu. Yaani ya upendi kuperform bila shati wewe? Hapana, hapana, hapana. Kwa sirini sio kama hivi sasa hewani. Oh, kwa sirini? Alafu nikuulize, kuna wimbo wako mmoja unaitwa Zamunda. Kuna mwenzetu hapa na mtoto anaitwa Zamunda, pengine mna ukoo? Zamunda ni kuna jamaa pia alikuwa ni producer ambaye alikuwa na safari anaenda Australia, ndio jina lake. Kwa hiyo niliitwa naitwa Zamunda. Kwa sababu ya kumwenzi yule jamaa, lakini sasa ameshafariki. Alikuwa ni producer wangu wakati yeye ndio alitengeneza album yangu ya kwanza wakati nikiwa mdogo, anaitwa Zamunda. Yep. Nzuri sana, lakini kabla uende tunataka kuconfirm kama wewe kweli ama ni mtu ambaye anakuiga. Tupe kitu tusikie. Kwa hiyo nipige kidogo voko. Piga voko kidogo. Tupe akapela pale mwanangu. Nimekutunuko. Apote nene, bueno quiero que tú te vayas, ni me será que tú mi cono ni la hueca moyo wangu ni pomba kwenye biki na faraja tuwe pamoja na mimi busala yangu na yako itatulinda mbele ya wale. Unajua muziki ya matajiri hiyo. Muziki ya watu wenye hela. Wewe muziki ya watu wenye hela na Kenya najua ndio niko na mashabiki wengi kwa sababu Kenya bwana wanapenda rumba sana na wakusema sana South Soul. Natamani siku moja nije kufanya nao kazi. Inshallah itakuwa heri ndugu yangu. Kila la heri na shukrani sana kuongea nasi kwenye Sauti Sol. Asante sana Big Bro Bile pamoja na Mbaruku. Shukrani sana kwa Eliki wa Mbugu le patron. Jina la patron super producer wa Mbugu. Eliki wa Bugu, wa Mbugu. le patron, yeye mwenyewe amekaa ki le patron, amekaa kitajiri. Amekaa kidosi. Unajua tena muziki iko na watu wenyewe yani. Lakini brother kwa ground vitu different.
Haya bwana. Wazi wazi tuko mbele pamoja mwanangu. Haya pamoja sana brother Bile pamoja na Vienna Nga Mbaruku. Asante sana na washukuru sana Radio Maisha. Bless up. Maisha Jioni. Celebrity Hot Seat. Celebrity